Peter Manyika. Ndio baba. Ambie. Kwa na safi kabisa. Mambo nasemaje mzee? Fresh kabisa. Leta habari. Kwa na safi kabisa. Haya, najua mwana soka nyanda wa ukweli Tanzania. Kama kawaida. Niambie mkubwa. Mwana fresh kabisa mzee. Mambo yanaendelea wakati tunakulizana hivi. Soka vipi linaendelea au umeshaliacha kabisa? Ah, soka sasa hivi soka limeachana nalo sasa. Limeachana soka sasa hivi. Naona bwana nipo kwenye mambo mengine kabisa sasa hivi. Mambo gani hayo? Unaweza kutuambia? Sasa hivi niko kwenye mambo ya filamu, niko kwenye mambo ya muziki. Ndio mambo yangu sasa hivi ninayo sasa. Usha filamu gani sana sana cheza? Huko kwenye upande wa Bongo Movie au huko kwenye upande gani sana sana? Ah, sasa hivi bado sijaingia kabisa kule katika kile chama ila sasa hivi nashirikishwa. Kuna filamu moja ya nani ya ujio nimeshiriki. Naona kuna filamu moja ya Beni mpya ambayo inakuja ya security nimekanishirikisha mle. Naona kwa hiyo niko katika mchakato sasa hivi wa kuandaa filamu ya kwa mwenyewe. Wewe katika filamu unacheza sana sana part gani wewe? Mimi niko popote pale. Kwa sababu mimi msanii wa kweli ujue kipaji vile vile watu hawajui kama mimi na kipaji na wanajua kwenye muziki na kipaji na kwenye soko. Lakini kwenye filamu vile vile mimi nina kipaji. Sina sio cha mchezo. Unaona? Unaweza kuonyesha wa Tanzania na wa ulimwengu mzima kwamba kipaji chako kiko namna gani? Labda ujaribu kutuonyesha kidogo kipaji chako ulichonacho kio kwenye filamu kwanza unakuwaje? Ah, kwenye filamu mimi naweza kuwa kitchbox timu yote. Unaona bwana? Kwa mfano naweza kitchbossi. Unaona bwana? Yeah. Na bosi sana sana unaweza ukavaa usika wa bosi. Unaona bwana? Sasa hapo kwa mfano kama kuna navaa usika wa bosi sasa. Unaona vitu. Ingia. Awe size. Okay. Kaa kwenye kiti. Eh, unasemaje? Nimekuja bwana na shida yangu na nini na nini nataka unisaidie bosi wangu. Sema shida. Bosi nahitaji kazi. Ah, nimehangaika sana huko mitaani, nimezunguka na vitu vyangu na nini lakini sijapata kazi. Bosi unanisaidiaje? Okay. Sasa. Cha msingi kwa sasa hivi ni vitu vyako. Pete vitu vyako. Mimi na moto kukusaidia. Pete vitu vyako. Ukishaita vitu vyako nitavipitia ili nijue wewe ni professional gani kwa hiyo itasababisha mimi kufanya. Sawa? Sawa boss. Okay. Tutoke huko. Twende kwenye upande wa muziki. Pita Manyika ni mwana muziki wewe. Eh, kama kawaida mimi. Tupe vitu kwa upande wa muziki. Nakupa kitu sana kwenye muziki. Haya. Yo my friend. Usilete uzushi. Wachawi kitani wapishi. Mchana unacheka kinafiki. Usiku unavaa kaniki. Nalia tele na siki. Napoteza na muziki. Maisha ya bango ni tight. Very tight. Peter Manyika. Eh. Au Betisha. Unaona maneno yake? Ushatoa album au umeshatoa single yoyote katika muziki wako? Album ya kwanza nimetoa mwaka 2004. Mwaka 2004 nimetoa album ya kwanza inaitwa Unanipeleka Puta. Ambayo niliuza kwa mamu pale. Ndio. Unaona? Sasa hivi niko kwenye mchakato wa kuandaa album ya pili. Sasa hivi niko kwenye kazi yangu ya pili vile vile kwa sababu kuna kazi ya kwanza nilitoaga inaitwa Manabii. Sasa hivi kuna kazi nyingine mpya nimetoa inaitwa Ololo. Nadhani iko kwenye vitu vyote vya television, vitu vyote vya radio. Inapigwa tu vizuri, umeona? Alafu baada ya Ololo kuna kitu kingine kinakuja hicho. Matata sana. Ambacho kitawasitua Tanzania kwa mimi sasa hivi ninafanya kazi kwa upande mwingine. Na mimi nina style yangu, yani nimekuja na style yangu mwenyewe kabisa. Umeona bwana? Inaitwa Makala. Sasa wewe ukinisikiliza katika Ololo utajua kwa sababu mimi nimesoma kwenye style gani na kila kitu ambacho kinachokuja huko nyuma kinakuja kwa style gani. Kwa hiyo Makama iko sasa hivi hewani. Eh? Nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili inakuja na itaendelea kutoka zaidi na zaidi. Asante sana.